Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, gwaride rasmi lililoandaliwa na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania kwa ajili ya kuapisha lipo tayari kwa ukaguzi wako Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais Magufuli alilazwa tarehe 6 Machi mwaka huu katika taasisi yetu ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa tatizo la mfumo wa umeme katika moyo ambao kitaalamu unajulikana kama chronic atrial fibrillation, ambalo alikuwa nalo kwa zaidi ya miaka 10. Aliruhusiwa tarehe 7 Machi 2021 na kuendelea na majukumu yake. Tarehe 14 Machi mwaka huu alijisikia vibaya na akakimbizwa katika hospitali ya Mzena ambapo aliendelea kupata matibabu chini ya uangalizi wa madaktari na wauguzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete hadi umauti ulipomkuta. Kwa mujibu wa sheria mazishi ya viongozi wa kitaifa,
nchi yetu itakuwa katika kipindi cha maombolezo kwa siku 21 na bendera zitapepea nusu mlingoti. Aidha, mipango ya mazishi itakuwa kama ifuatavyo. Tarehe 20, yaani siku ya Jumamosi, mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli utatolewa hospitali ya jeshi Lugalo na kupelekwa katika kanisa la St. Peter pale Oysterbay kwa ibada na baadaye kupelekwa uwanja wa Uhuru kwa kuagwa na viongozi. Tarehe 21, wananchi wa Dar es Salaam wataaga mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli na baadaye mwili utasafirishwa kuelekea Dodoma. Tarehe 22, mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli utaagwa rasmi jijini Dodoma kuanzia saa 3 asubuhi na siku hii itakuwa siku ya mapumziko. Tarehe 23, mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli utaagwa pale Mwanza na baadaye kusafirishwa kuelekea Chato. Tarehe 24 ni siku ambayo wanafamilia na wananchi wa Chato na maeneo jirani wataaga mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Tarehe 25, shughuli ya mazishi kufanyika baada ya ibada katika kanisa Katoliki pale Chato. Siku hii pia ni siku ya mapumziko. Ndugu wananchi, kutakuwa pia kuna vitabu vya maombolezo ambapo watu wote watakaopenda kwenda kusaini vitabu hivyo wataruhusiwa kwenda. Kwa hapa Dar es Salaam kitabu kitakuwa katika ukumbi wa Karimjee. Dodoma kitabu kitakuwa Nyerere Square. Lakini pia ofisi za Wizara ya Mambo ya Nje hapa Dar es Salaam na ofisi zote za ubalozi wa Tanzania nje zitakuwa pia zina vitabu hivyo. Lakini kwa Chato kutakuwa pale kwa mkuu wa wilaya patakuwa pana kitabu cha kusaini. Kwa Zanzibar ni jengo la zamani la Baraza la Wawakilishi na ofisi zote za wakuu wa mikoa na ofisi zote za wakuu wa wilaya Tanzania nzima zitakuwa na vitabu hivyo. Ndugu wananchi, baada ya kusema hayo, naomba tupokee kwa masikitiko msiba huu uliokuta taifa letu, na hatuna budi ila kusema Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe, na raha ya milele umpe Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Apumzike kwa amani. Amen. Baada ya taarifa hiyo, ndugu wananchi, sasa naomba mniruhusu kidogo nizungumze nanyi baada ya kiapo cha urais. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Khamis Juma, Jaji Mkuu Mahakama Kuu ya Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Omar Makungu, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Zuberi Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar, ndugu Bashiru Ali Kakurwa, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa viongozi wetu wastaafu, Mzee Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa awamu ya pili, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya tatu, Mheshimiwa Abeid Amani Karume, Rais mstaafu wa awamu ya sita pale Zanzibar, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa mliopo, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana asifiwe. Ndugu wa Tanzania wenzangu, leo si siku nzuri sana kwangu ya kuhutubia taifa, maana nimeelemewa na kidonda kikubwa
kwenye moyo wangu na mzigo mkubwa mabegani kwangu. Kiapo nilichokula leo, tofauti na viapo vyote nilivyowahi kula katika maisha yangu, tofauti na viapo vya awali ambavyo nilivila kwa faraja, nderemo, vifijo na bashasha tele. Leo nimekula kiapo cha juu kabisa katika nchi yetu adhimu Tanzania, nikiwa na majonzi tele na nchi ikiwa imetandwa na wingu jeusi la simanzi kubwa. Nimekula kiapo katika siku ya maombolezo. Kwa ajili hiyo mtaniwia radhi kwa nitaongea kwa uchache na kwa ufupi sana. Tutatafuta wasaa mwingine hapo baadaye, tuzungumze, tukumbushane na tuwekane sawa juu ya mambo mengi yanayohusu taifa letu na mustakabali wake na matarajio yetu ya siku za usoni. Mniruhusu basi leo niseme machache sana kama ifuatavyo. Ndugu wananchi, mtakumbuka tarehe 17 Machi nikiwa Tanga, kwa mara ya kwanza nilipata fursa ya kulihutubia taifa katika hali ya udharura na kutoa taarifa ya kifo cha mpendwa wetu. Nilitumia fursa ile kuwajulisha juu ya msiba mkubwa uliofikia nchi yetu kwa kuondokewa na aliyekuwa rais wetu mpendwa na amiri jeshi wetu mkuu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Hata kuwa na uzoefu nalo wala rejea nalo katika historia ya nchi yetu. Ni kwa mara ya kwanza tumekuwa na mazingira ya aina hii ambayo tumempoteza rais wa nchi akiwa madarakani. Ni mara ya kwanza pia kwa aliyekuwa makamu wa rais kuwapa kuwa rais katika mazingira ya aina hii. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, nichukua fursa hii kwa mara nyingine tena kutoa rambirambi zangu za dhati kwa Mama Janet Magufuli, mjane wa hayati Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, lakini pia Mama Susan Magufuli, mama mzazi wa marehemu Dr. John Pombe Magufuli, watoto na familia, ndugu jamaa na marafiki, kwa kuondokewa na kipenzi chao na mhimili muhimu wa familia. Natambua ukubwa wa ombwe ambalo ameliacha katika familia. Nitumie fursa hii kuhakikishia kuwa tunaungana nao katika kipindi hiki kigumu cha majonzi na kuahidi kuendelea kuwashika mkono na kuwafariji. Tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awape moyo wa subira na ustahimilivu katika kipindi hiki kigumu. Si jambo jepesi wala si jambo rahisi. Natoa pia salamu zangu za rambirambi kwa wananchi wote wa Tanzania kwa pigo hili kubwa. Ni msiba mzito na ambao hatukuutarajia. Sote tunafahamu namna hayati Rais Magufuli alivyoipenda nchi hii na alivyojitoa kuwatumikia watu wake. Sote tulishuhudia kiu, dhamira na nia yake njema na ya dhati ya kutaka kuibadili nchi yetu na kuipatia mafanikio makubwa. Sote ni mashahidi wa namna ambavyo ameweza kuibadili taswira ya nchi kwa vitendo na kwa utendaji wake imara usiotikisika wala kuyumbishwa, huku muda wote akimtanguliza Mungu mbele. Sote tulisikia matamanio na maono yake makubwa kwa nchi hii aliyotafsiri katika mipango, mikakati na ujenzi wa miradi mikubwa. Mimi nilipata bahati ya kuwa makamo wake. Alikuwa ni kiongozi asiyechoka kufundisha, kuelekeza kwa vitendo vipi anataka nchi hii iwe au nini kifanyike. Amenifundisha mengi, amenilea na kuniandaa vya kutosha. Naweza kusema bila chembe ya shaka kuwa tumepoteza kiongozi shupavu, madhubuti, mzalendo, mwenye maono, mpenda maendeleo, mwanamwema wa bara la Afrika na mwana mapinduzi wa kweli. Mheshimiwa Magufuli alikuwa chachu ya mabadiliko. Kwa kweli tumepwelea kwa kuondokewa na kiongozi wetu huyu. Hatuna cha kusema zaidi ya kusema raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Na kwa sisi Waislamu tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, niwaombe Watanzania tuwe na moyo wa subra, tujenge umoja na mshikamano katika kipindi hiki kigumu.
niwahakikishie kuwa tuko imara kama taifa, na sisi viongozi wenu tumejipanga vizuri kuhakikisha kuwa tunaendelea pale mwenzetu alipoishia. Tunayo katiba ambayo nimeapa kuilinda na kuisimamia, ambayo imebainisha vizuri hatua za kufuata pale inapotokea tukio kama hili la kumpoteza rais akiwa madarakani. Isitoshe, nchi yetu inayo hazina nzuri ya uongozi na misingi imara ya utaifa, udugu, umoja na ustahimilivu na nidhamu ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama iliyojengwa na viongozi waliotutangulia, kwa kuanzia na waasisi wetu hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati mzee wetu Sheikh Abeid Amani Karume. Pamoja nao ni maraisi waliostaafu na waliofuatia, wakifuatiwa na mpendwa wetu hayati Rais Magufuli. Niwahakikishie kuwa hakuna jambo litakaloharibika. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kabla sijamaliza, nitumie fursa hii kuwashukuru viongozi wa mihimili yetu muhimu ya Bunge na Mahakama kwa mshikamano walioonyesha katika kipindi hiki. Nimshukuru Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na mihimili yake yote kwa kuwa nami bega kwa bega katika kipindi hiki kigumu. Aidha, nawashukuru pia wenzangu katika serikali wakiongozwa na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwa ushiriki wao katika kusimamia kipindi hiki cha mpito. Niwashukuru pia wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kutekeleza wajibu wao ipasavyo chini ya katiba yetu kwa kuhakikisha nchi yetu inaenda kuwa ya amani na utulivu. Niwashukuru viongozi wa dini kwa kuendelea kuliombea taifa letu katika kipindi hiki kigumu. Kipekee nikishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa ukomavu wake na uongozi wake madhubuti ambao ndio msingi wa kuwezesha mabadiliko haya ya uongozi kwa amani na utulivu. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru ndugu zetu wa vyama vya upinzani kwa salamu zao za kunitia nguvu, faraja na mshikamano walizokuwa wakinifikishia mara tu baada ya kutangaza taarifa za msiba huu mkubwa. Katika muktadha huo huo, niwashukuru viongozi wenzangu kutoka nchi jirani na nchi rafiki duniani kote waliotufikishia salamu za rambirambi kutokana na msiba huu mzito. Vile vile nivishukuru vyombo vyetu vyote vya habari ambao wamekuwa wakirusha matokeo yote mubashara, bila kuwasahau wasanii wetu ambao wametunga tungo na nyimbo mbalimbali za faraja. Na mwisho, japo si kwa umuhimu, nishukuru familia yangu, hususan mume wangu, watoto wangu wapendwa, ndugu, jamaa, marafiki, pamoja na ofisi ya Makamu wa Rais kwa kunitia nguvu na kunifariji katika nyakati hizi ngumu. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kabla sikuhitimisha, naomba niwaase ndugu zangu wa Tanzania kusimama pamoja na kushikamana katika kipindi hiki cha maombolezo. Huu ni wakati wa kuzika tofauti zetu na kuwa wamoja kama taifa. Ni wakati wa kufarijiana, kuoneshana upendo, udugu wetu, kudumisha amani yetu, kuenzi utu wetu, uzalendo wetu na utanzania wetu. Huu si wakati wa kutazama mbele kwa mashaka, bali ni wakati wa kutazama mbele kwa matumaini na kujiamini. Si wakati wa kutazama yaliyopita, bali ni wakati wa kutazama yajayo. Si wakati wa kunyosheana vidole, bali ni wakati wa kushikana mikono na kusonga mbele. Ni wakati wa kufutana machozi na kufarijiana ili tuweke nguvu zetu za pamoja kujenga Tanzania mpya ambayo mpendwa wetu Rais Magufuli aliitamani. Kama nilivyotangulia kusema awali, leo ni si siku ya kusema sana. Ni wakati wa kuomboleza na kutafakari yale yote mema aliyotufanyia mpendwa wetu, kipenzi chetu, na aliyekuwa rais wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Zaidi, tuungane sote kumwombea,
Kwa Mwenyezi Mungu ampumzishe roho yake mahala pema peponi. Amin. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais na ndugu viongozi, baada ya hotuba hiyo, ratiba yetu hapa ukumbini itakuwa imekamilika, na kwa heshima na taadhima sasa naomba kumruhusu Mheshimiwa Rais aendelee na ratiba inayofuata. Na kwa taarifa tu ni kwamba Mheshimiwa Rais sasa anakwenda kuongoza baraza la mawaziri. Naomba sasa tusimame wakati Mheshimiwa Rais anaondoka.